Bwana, leo tunaongelea usiku wa uzinduzi wa filamu nzuri, filamu kubwa ya Dr. Okosovo. Niko na moja kati ya washiriki ambao wameshiriki kwenye filamu hii hapa ambayo kwa usiku wa leo tumekwenda kuitazama. Brother, habari yako? Mimi nashukuru sana, niko poa. Safi. Bwana, ukiwa kama moja ya watu ambao mmeshiriki kwenye filamu hii hapa ya Dr. Okosovo, jina lako halisi ni nani? Mimi wananiita Juma Shibe, jina langu la kutafuta riziki. Juma Shibe, na ndani ya filamu ya Dr. Kosovo umetumia jina gani? Mimi ndani ya filamu ya Dr. Kosovo nimetumia kama Jeff. Okay, Jeff. Tumeitazama filamu ya Dr. Kosovo. Lakini kwa mtazamaji ambaye kwa namna moja ama nyingine akupata bahati ya kufika hapa na kuitazama filamu hii, lengo kubwa la filamu ile content ya Dr. Kosovo ilikuwa ni nini? Okay, mimi labda niseme tu kwamba tulikuwa tunajaribu kuonyesha kwamba kuna njia nyingi za kurekebisha mtu. Kwa mfano, sababu kubwa ama tatizo kubwa katika Dr. Kosovo ni kwamba tulimuona kijana ambaye amependukiwa katika unywaji wa pombe, yani alikuwa mlevi. Lakini kwa kawaida ni kwamba mlevi anatafutiwa makansela ambao ni watu wanavaa masuti na kila kitu. Lakini katika Dr. Kosovo tunaona kitu tofauti kidogo. Kwamba yes, mlevi anaweza kuwa ni mlevi wa kupindukia, lakini kukawa na njia nyingi za kumrekebisha. Sio lazima eti kwamba apigwe viboko ama labda asomewe. Lakini unaweza mtafutia mlevi mwenzake ambaye ana maisha fulani ambayo yanaweza mpatia ana akajifunza. Safi. Filamu ya Dr. Kosovo ni filamu ambayo imefanywa kwa ushirikiano wa wasanii waigizaji kutoka Kenya lakini pia kutoka hapa Tanzania. Kwa mtazamo wako kulingana na tasnia ya filamu kwa Afrika Mashariki, unaitazama Dr. Kosovo itafika wapi? Okay, kwanza mimi niseme kwamba nashukuru wa Tanzania kwa sababu mi si kwetu huko, lakini wa Tanzania wamenipokea vizuri, wameitazama Dr. Kosovo na nina uhakika kwamba wameipenda. So niseme tu kwamba Dr. Kosovo ni filamu ambayo imeshirikisha best actors wawili, Gabo kutoka Tanzania na mimi kutoka Kenya. Nikisema best actors sio kwamba kuna sema kwa mdomo tu, lakini ni watu ambao wamepata taji mbalimbali za best actor. So unapoona fali wawili wamekuja pamoja, wanafanya kazi pamoja, basi nyasi bila shaka zitaumia. Kwa hivyo nasema tu kwamba watazamaji watarajie kwamba ni kitu ambacho kita hit East Africa nzima na kama si Afrika kwa jumla. Okay, labda mimi nimalizie kwa kukuuliza swali moja la mwisho, naweza nikaita kwamba ni swali la kizushi. Kwa jinsi ambavyo mmeshiriki wewe na Gabo, best actor kutoka Kenya na best actor kutoka Tanzania, kati ya wewe na Gabo unadhani nani amefanya vizuri zaidi kuliko mwingine? Wajua swali lako kidogo inakuwa lenye ambalo linatafuta undani zaidi, lakini labda niseme kwamba Gabo ni msanii mzuri. Mimi namrespect kwamba Gabo anafanya vizuri. Lakini alinipa changamoto za kwamba mimi nifanye vizuri zaidi. Kwa hiyo labda niseme mashabiki wenyewe anaweza sema tu, ambaye ataweza kutizama Dr. Kosovo anaweza sema labda pengine Kenya imewakilisha zaidi ama Tanzania imewakilisha zaidi. Okay, mimi nikushukuru sana Juma Shibe, asante sana. Na tuendelee kwa pamoja, na watazamaji nina imani wanahitaji kupata filamu kali, filamu nzuri zaidi ya Dr. Kosovo. Asante sana. Asante bro sana. Na nawaahidi watazamaji kwamba baada ya Dr. Kosovo kutakuja kitu kingine kikubwa zaidi na East Africa watafurahi kwa jumla. Okay, asante.